Wayahudi, it is well with the ya Russians, kwamba iko vyema na and Wayahudi, we shall persevere ya kwamba kama tutavumilia unto the end. hadi mwisho, We are going to see basi tutaona the outcome that the Lord has prepared for us. matokeo ambayo Bwana ametuandalia. Why am I speaking this? Kwa nini nasema haya? I want to welcome a man of God Nataka nimlete mtu wa who Mungu is in the house, ambaye ako katika a nyumba, man I respect, mtu ambaye a ninaheshimu, man who has ministered into my life, mtu ambaye amehudumia maisha a yangu, man I understand mtu ambaye ninafahamu what the Lord is doing right in his life, kile ambacho Bwana anatenda ndani the mwake, potential that the Lord has put in his life. uwezo ambao Mungu ameweka ndani He's mwake. the man we have moved with. Ni mtu ambaye tumetembea We naye, have walked with him. tumetembea We naye, have gone across the boundaries, tumeenda zaidi ya mipaka, and I have seen God using him. na ninaona Mungu akimtumia, And today he's here with us. na leo ako hapa He nasi. has come to bless the church of Christ. Amekuja kubariki kanisa la He has Kristo. come to tell you what the Lord has for you. Amekuja kutuambia kile ambacho Mungu anacho kwetu. He has carried the mind of the Lord. Amebeba mawazo ya Mungu. Bring this mind unto you. Ametuletea mawazo kwetu. Why am I saying all this? Anasema haya yote. I'm remembering Nakumbuka the servant of God Abraham. mtumishi wa Mungu Abraham. Abraham, he invited the guests. Alimwalika mgeni, He welcomed the guests who were passing by. akawakaribisha wageni waliokuwa wakipita tu. And he told them, welcome. Akawaambia karibuni. Sit down. Mnaweza kupumzike. Wash your feet. Osheni miguu yenu. As you rest here, Mnapopumzika hapa, let me prepare something for you to eat. wacha niwaandalie kitu mle. This was an old man. Huyu alikuwa ni mzee. And the Bible says, Na Biblia inasema this man huyu mtu was stricken in age. alikuwa amesonga kwa miaka. He had so many years. Alikuwa amesonga kwa miaka. He had gone. Alikuwa miaka yake ilikuwa imeenda. And when the years had gone, Na wakati miaka imeenda, the promise that the Lord had promised him, ahadi ambayo Mungu alikuwa tayari amemwahidi, when he was still strong, alipokuwa bado ana nguvu, it had never come to be fulfilled. ilikuja haijawahi kuja kutukia. Hallelujah. Haleluya. Praise the name of the Lord. Amen. But he was waiting. Lakini alikuwa The akingojea. Bible says, he Biblia inasema sat at the door alikuwa amekaa mlangoni at the heat of the day, wakati wa mchana, and he was watching the creation of God, alikuwa akiona uumbaji wa Mungu, and he saw na akaona 3 people, akaona watu watatu. and these people, wacha nimwambie jambo moja. Yeah. Mungu ana tabia ya aina hii. Nyasano mwimako. Anakujanga ni kama anakuja na ni kama tena anataka kupita. Yetanga shika wenye ubuita hande faninga ubra. Yaani anakuja tu hapa ni kama anataka kupita, kama because he wants to see your interest. Maana anataka kuona kama utamfurahia. So these men were just coming and they were just like passing. Kwa hivyo hawa jamaa walikuwa wanakuja na ni kama wanapita. And Abraham noticed. Na Abraham akatambua. These are not just normal people. These are very unique people. Akatambua kwamba si watu wa kawaida, hao ni watu wa kipekee. And he begged them. He had to request them. Na akawasihi, can you just come and sit down? You wash your feet. Tafadhali ingieni kwa nyumba yangu na mkaoshe miguu. And you will have something to buy and you go. Na tutawaandalia kitu mle na mpite. When they came in, wakati waliingia, when they sat down, walipokaa chini, they washed their feet. Akaosha miguu yao. They prepared something for them. Wakawaandalia kitu. After they ate, baada ya kukula, and they were satisfied, na walikuwa wameshiba, the Bible says, Biblia inasema, they asked in their hearts, wakauliza ndani mwao, because they were happy now, maana walikuwa wamefurahia, satisfied, wameshiba. and they asked, where is Sarah? Wakamuuliza, Sara ako wapi? Abraham said that Sarah is in the tents. Abraham akasema Sarai ako kwa hema huko. They told Abraham, akaambia Abraham, this is the time, huu ndio wakati when the Lord wants to do what he promised you. Wakati ambapo Mungu anataka kutimiza kile ambacho aliahidi, to fulfill his promise. Wakati Mungu anataka kutimiza ahadi yake. At such a time, wakati kama huu, at such a season, majira haya,
next year, mwaka ujao, the promise of God will be due. ahadi ya Mungu itatimia. Hallelujah. Hallelujah. This is what the Lord is speaking to Abraham. Haya ndio mambo Mungu anamsimulia Abraham. A man who is very old, Ndio mambo amezeeka, who had a promise ambaye alikuwa na ahadi. when he was still with strength, Aliyesikia when he was strong. alipokuwa na nguvu. But now, Lakini sasa the promise is coming to be fulfilled ahadi inakuja kutimilika when he is old. wakati amezeeka. Hello? Hello. Hello? Hello. Nataka nikwambie hivi. Then you're already. Bishop Roma, Askofu Roma. we should not give up, Shona fumoyo ta. because Shikira. when you persevere and wait upon the Lord, Wifwira manolindira Munyasaye. the promises of God are coming to pass in your life. Amalekisho ka Nyasaye kalaitso kutuha ku bulamu bwo. Old men, Abakhulu, old men that are here, wazee ambao tuko hapa, like Brother Mwai, shikabieka. it is our time to sit at the gate. Ni wakati wetu wa kukaa malangoni. Wewe unanisikia kweli? Yeah. Nisikia. My friend, it is our time to sit at the gate. Nemsebye fwe yokwihana khubiribwa. If we shall miss our position, Kama tutakosa nafasi yetu, we might miss the promise of God. huenda tukakosa ahadi za Because Mungu. the promise of God is hovering around the gate. Maana ahadi ya Bwana inasonga zunguka karibu na malango. We must understand the gate where we are going to achieve what the Lord has promised. Ni lazima tuelewe malango mahali ambapo tutapata kupokea zile ahadi za Mungu. And that is where the Bible is very clear. Na ndio sababu Biblia iko clear sawa. Abraham did not just move sitting in the gates, but he sat at the gate. Ya kwamba Abraham hakutembea kikaa tu malangoni, lakini alikaa pamoja kwa malango. In Mamre. Katika mahali ambapo anaitwa Mamre. A tree. There is a tree. Musala. Mti ambao unaitwa Mamre. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukaba na kumrere kumbora kula ngombe jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. He was there, Alikuwa pale meditating upon the Lord. akitafakari juu ya Bwana. He knew the Lord doesn't. He has grown old, but the Lord doesn't grow old, and the promise doesn't grow old also. Alielewa ya kwamba ahadi haizeeki, licha kwamba yeye anazeeka, lakini ahadi ya Bwana haizeeki. Anza vizuri. Umesema Mungu azeeki. Na tena ahadi yake haizeeki. Even it doesn't expire. Binyasaye chakofulata handikia mali kuna kisiambula mwefwe shikakofulata hadi shikawaota. Even if the enemy wants, hata kama adui atatenda against you and around you, atatenda kinyume nawe na karibu nawe, I want to tell you the Lord will fulfill his promise. nataka nikwambia kwamba Bwana atatimiza ahadi yake. Even if they stand against what God has ordained for you, Hata kama watasimama kinyume cha kile ambacho Mungu amekuandalia, let God get you in your position. wacha Mungu akupate kwa nafasi yako. When you will be gotten in your position, Utakapopatikana kwa nafasi yako, then the Lord will release basi Mungu ataachilia what is yours, kile ambacho ni chako, because he has promised and it is there. maana ameahidi na kiko. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tafuta ni mlango gani ambao malaika wanatembelea, Hegani mliango shina kwa malaika wachenda na hapo usitoke. ne haushona unaota. Kuna milango mingi ambazo ziko katika sehemu mbalimbali, Kuna miliange mingi ya kushabu, lakini Abrahamu alichagua mlango ambao alipata wa malaika ambao wanatoka kwa Mungu. ne mtu Abrahamu ya hapo mliango kulia kwa malaika wanetamu. Hiyo mlango walipokuja walikuwa na habari juu ya Abrahamu. Neleta mliango ko bali ndo mrume bali wa Abrahamu. Walipomalizana na Abrahamu wakaenda
lakini kumbe ni chombo la Nyasaye. Na kusudi la Mungu linapokuja Ni chombo la Nyasaye linalita. na kuwa na majaribio mengi. Kumetangana na matema mwana. Lakini hayo majaribio Na muda matema hayawezi yakaondoa kusudi la Mungu. shikanyelo kwini ni chombo la Nyasaye. Haiwezi kufanya Mungu akeuza mawazo yake kwa ahadi yake. Shikanyelo kuchanya sana na wasitinga na Pendo, acha nikujie moyo. wewe na utingisi Ya kwamba vumilia. bawe fuire Na unapovumilia bawe fuire kaa katika nafasi yako. yigalabu yangu bo Baraka yako utaipata. yigabyo na chinyo Mawimbi ni mengi. maruda na Mapigo ni mengi. amakubacha na manji Mambo ni mengi yanayokuja. amabona manji kata Lakini hayo mambo yanapita. amale mahwaka brata Ahadi ya Mungu inakaa milele. inakamenya sai hamanzia Mapito yataisha. amakubacha kana Lakini ahadi ya Mungu inakaa milele. naona kanya sai ale Masengenyo inaisha. na amabaka nikawe Masengenyo inaisha. umonyi na boy Lakini ahadi ya Mungu inakaa. lakini kanya sai kirshoke hala Leo nyangai nataka uniruhusu lenya umbele subia kwa ajili kuna kipawa ndani ya nyumba sitaoneshi power mzu na kimebeba habari yako. neshirero unaiwe Kipawa kimekuja tu power shinze mtu vile ambavyo shinga mtu malaika walikuja kwa Abrahamu. shinga ni malaika beta la Abraham Na ndio nataka nikutayarishe. nekenya kasi Kaa kwa nafasi yako. yikalapia mungu Kipawa hiki kinapokuja wanakajipani shita kikuache kwa nafasi ile, kikuache mahali pale, chokonesha mundio mahali ambapo utaweza kupata baraka zako. amuno nenyone habio Kipawa hiki kitakapoenda, isipani shtuashia wewe utabaki na baraka. wewe onatonga ni Haleluya. haleluya Malaika walienda, malaika watia lakini waliwacha Abrahamu na Sara lakini wanaka Abraham na Sara wakiwa na Isaka. ni wale na Isaka Isaka alipatikana siku hiyo. Isaka yenyewe hainyangai Abrahamu akafanyika kijana siku hiyo. inyangai Abraham na abo Sara mwahasia akafanyika msichana siku hiyo. Sara na abo muntu mtingo Wakawa na nguvu za ajabu. wewe ni tingo Nataka nikuagize denye kuona ya kwamba kipawa cha Mungu kinapokuja esipasi nyezele shita kitakuacha na nguvu nyingine mpya, chinakuwa na tingo mpya kitakuacha na mamlaka mapya, naona na kunyalo bia kitakuacha na kipawa kipya, naona na shipawe shia kwa ajili wewe cheyuwe ndiye kile ambacho kinachotafutwa. niwe shia shikabungwa Haleluya, haleluya haleluya. haleluya Abrahamu Abraham hakubaki namna hii. shiato Mario Sara Hakubaki namna hii. Yesu shiato Mario Na mwaka uliofuata na mwaka londa huu walikuwa wanasherekea balebe tatalande ambalo Mungu alikuwa amezungumza anafanya. shenya sana bolo kutusi ya nabolo Haleluya. haleluya Watu wa Mungu, watu wa Nyasaye ninataka nimsihi. denye babe Pokeeni kipawa ambacho Mungu analeta. bukolesha cha Nyasaye Pokeeni kipawa ambacho Mungu analeta. bukolesha pao cha Nyasaye Weke mikono zetu pamoja. rebo kana chefana na Ninapokaribisha mtumishi wa roba Mungu. nukaribisha mtumishi wa Weka Mungu mikono pamoja. ana chana na Unapomkaribisha mtu wa Mungu. roba mtu wa Nyasaye Sio mwingine, karaude ta lakini ni mchungaji. lakini ndo mwai Ali Raidon Sakwa. amen Mtu ambaye Mungu amepata. Piga Nyasaye tuna mafura Piga makofi bila wivu. baba hofu baba hofu Piga makofi bila wivu. baba hofu Piga makofi, mpaka upige makofi mpendwa. baba hofu baba hofu Piga makofi, piga baba makofi. hofu baba hofu Shangilia yeye. haleluya Ya hayo makofi ni ya Yesu, maana yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mfalme. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Yeah, I want to thank Bishop Nataka kumshukuru askofu for allowing me a day like today kwa kunirusha hapa mchana ya leo to stand before a wonderful folk. kusimama mbele ya wanakondoo wa ajabu. You are wonderful. Ni wa ajabu. Amen. You make us pastors, people who are pastors. Mnatufanya sisi kuwa wachungaji wa wachungaji. I was saying that you make us pastors, people who are pastors. Mnatufanya kuchunga watu ambao Thank you, man of God.
And you have allowed me an opportunity to preach Pastors, in a church with pastors, people who are pastors. Oh. Amen. So I was saying that, Alikuwa anasema thank you, man of God. asante mtu wa Mungu. I never knew today I'll be preaching in a church with these things are good words. Kujua leo nitakuwa na hilo kanisa bali kuna You tithes. know, it is rare to preach in a church with tithes in the rural. Ni adimu sana kuhubiri kanisa ambalo liko na tithes So katika I mashamba. have that, I take it with honor Kwa hivyo naichukua kwa heshima, and I give God the glory. napea Mungu utukufu. He had mentioned my name, Alikuwa ametaja jina but you langu. can allow me again to repeat. Pia unaweza niruhusu nirudie. Because maybe there may be a new person who is not used to that name. Naweza kuwa mtu mwingine ambaye hajazoea hilo jina. I'm Harry Anaitwa Harry Raidon Sakwa. Sakwa. I am saved and Jesus is Lord. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. I want to say God is so good. Nataka kusema kwamba Mungu ni mzuri. In my life, Kwa maisha yangu I have known that God is so good. nimejua kwamba Mungu ni mzuri zaidi. I'm born around, Nimezaliwa humu, grown around. nimekuwa nikiwa humu, I went to school around, nilisoma pia humu and I'm preaching around. na pia nahubiri humu. But I know God is so good. Najua kwamba Mungu ni mzuri zaidi. He saved me many years ago, you know. I was remembering Aliniokoa miaka iliyopita, nilikuwa nakumbuka. the day I was getting saved is now 31 years. Siku ambayo nilikuwa naokoka sasa imepita miaka 31. I was reminded yesterday I was attending a funeral of somebody who was born that year. Nilikumbushwa jana, nilikuwa nahudhuria matanga ya mtu ambaye alizaliwa So wakati I was huo. remembering, okay, this one was born the year I was born again. Nilikuwa nakumbuka kumbe huyu alizaliwa mwaka ambao niliokoka. And I give God the glory because I'm still alive. Nampa Mungu tukufu kwa maana ningali And the mzima. grace of God has kept me all through. Na neema ya Mungu imenilinda kutoka wakati I'm huo. married, I have a wife. Ameoa, ako na mke. God has blessed us with beautiful daughters. Mungu ametubariki na mabinti wazuri, Daughters of Job. mabinti wa Ayubu. They are doing fine. Wanaendelea salama. And my wife is also fine. Mke wake pia ako salama. I'm a preacher in a church called Christ the King Healing Tabernacle. Anahubiri katika kanisa linaloitwa Christ the King Healing And Tabernacle. because of so much shugulit, Kwa sababu ya shughuli mingi, I allowed my wife to be there earlier, aliruhusu mke wake kwenda kule mapema, just as we fellowship together with you. jinsi na sisi tunapokuwa pamoja nanyi leo. Hallelujah. Haleluya. So you will allow me today to be your teacher. Utaniruhusu leo nikaweze kuwa mwalimu wako. I know you are better teachers than me. Najua unaweza kuwa mwalimu mzuri kuniliko. Yeah. You went to university, I didn't go. Ulienda chuo kikuu, sikuenda. You went to TTC, you have a P1. Ulienda kwa TTC, uko na P1. But you allow me today to be your teacher. Lakini utaniruhusu leo nikuwe mwalimu wako. I'm seeing Omwami here. Naona umami hapa. It is rare to preach to a Bami. Ni adimu sana Omwami, kuhudumia allow abani. me to teach you something. Umami, niruhusu nikufundishe kitu. I'm not a bishop. Mimi si askofu. This one is a bishop. Huyu ni askofu. Bishop, allow me today Askofu, niruhusu leo to teach you something. nikakufundishe kitu. Amen. Amen. Pack every honor that you have. Kwa kila heshima ambayo uko nayo. Pack. Eh. Weka. Weka kando kila heshima ambayo uko nayo. Just allow this preacher today to teach you something. Ruhusu huyu mhubiri akufundishe kitu leo. Amen. Amen. I want to be talking about wisdoms for success Nataka kuzungumzia kuhusu hekima ya kufaulu in our Christianity. katika Ukristo wetu. Wisdoms to succeed Hekima ya kufaulu in our Christianity. katika Ukristo wetu. I realize that everyone living today Nimegundua kwamba kila mmoja anaishi leo desires to succeed. anatamania kufaulu. There is no person, Hakuna mtu yeyote, black, akuwe mweusi, white, akuwe mweupe, green or blue, whichever color he may be, akuwe wa kijani kibichi ama samawati, kala yote ile, who does not desire to succeed. ambaye hatamani kufaulu. And people today hear me. Na watu wanisikie, We may not succeed through osmosis.
Hatuwezi kufaulu kupitia osmosis. We need to gather some wisdom Tunastahili kusanya hekima fulani so that we may succeed in our Christianity. ili tukafaulu katika Ukristo wetu. Hallelujah. Haleluya. That is why today Ndiyo maana leo I feel we can just share hizi tunaweza kushiriki on some wisdom kwa hekima that can make us succeed ambayo itakufanya ufaulu in our Christianity. katika Ukristo wetu. Amen. Amen. That is why the Bible says, Biblia inasema my people watu wangu perish wanaangamia because kwa sababu of lack of knowledge. kukosa maarifa. Anybody who is not knowledgeable Mtu yote ambaye hana maarifa is bound to perish. yeye ataangamia. If you don't know anything, Kama hujui kitu chochote, allow me to tell you, niruhusu nikwambie, you are bound to perish. uko karibu kuangamia. Wisdoms for success. Hekima ya kufaulu. We will read Tutasoma from the book of Proverbs, kutoka kitabu cha Methali chapter number 30, mlango wa 30 verses number 24 mstari wa 24 through 28. kufika 28. That is where we shall rotate around as we share the word. Hapo ndipo tutakuwa tunasoma tunaposhiriki neno la Mungu. Hallelujah. Haleluya. We will also read Proverbs, Pia tutasoma Methali chapter number 6, mlango wa 6 verses number 6 mstari wa 6 through verse number 9. hadi 9. And before we read, Na kabla tusome, allow me to explain something. niruhusu nieleze kitu. What is wisdom? Hekima ni nini? This is a question we should ask ourselves. Hili ni swali ambalo lazima tujiulize. What is wisdom? Hekima ni nini? Wisdom, this is my personal definition. I may not be giving Oxford Dictionary definition. Huu ni ufafanuzi wangu wa kibinafsi, sio ufafanuzi wa kamusi. What is wisdom? Hekima ni nini? Number 1, Nambari ya kwanza, wisdom is proper use of knowledge. hekima ni utumizi wa maarifa vizuri. This means Hii inamaanisha if you have knowledge, kama uko na maarifa, knowledge can be acquired through training. maarifa yanaweza kupokewa kupitia katika kufundishwa. Knowledge may be gathered through reading books. Maarifa unaweza pata kwa kusoma vitabu. Knowledge, you can get it even in school when you are taught with your Maarifa pia unaweza pata kwa shule wakati unafundishwa. But if you don't use it properly, Lakini usipoyatumia it vizuri, may not help you. huenda haitakusaidia. But if you use it well, Lakini ukiitumia vizuri, it matures into wisdom. inakomaa kuwa hekima. So knowledge and wisdom Kwa hiyo hekima na maarifa are almost the same, ni kitu sawa, but they are different. lakini tofauti. Knowledge begins first, Maarifa huanza but kwanza, when it is well used, lakini yakitumika it vizuri becomes wisdom. inakuwa hekima. Number 2, Ufafanuzi wa pili, wisdom is the ability to make good decisions hekima ni uwezo wa kufanya uamuzi mzuri based on knowledge ukizingatia maarifa and experience. na Experience ni tajriba. tajriba. Yaani ability to make good decisions. Uwezo wa kufanya uamuzi ulio bora. As Christians we need wisdom Kama Kristo tunahitaji hekima, because it is the ability kwa maana ni to uwezo make good decisions wa kufanya uamuzi ulio bora based on our knowledge ukilingana na maarifa yetu and our experience. na tajriba yetu. Number 3, Ufafanuzi wa tatu, it is being sensible. Knowledge, wisdom is being sensible and giving good judgment. ni kukuwa makini na kutoa hukumu iliyo sawa. Being sensible, yeah. Being sensible and giving good judgment. Kukuwa makini na kutoa hukumu iliyo sawa. I realized there is one wise man, Niligundua kulikuwa na mwenye hekima mmoja, the son of David,
mwana wa Daudi, His name is Solomon. jina lake Suleimani, He went before the Lord in prayer alienda mbele ya Mungu kwa and maombi he prayed a simple prayer. na akaomba ombi rahisi. Oh God, Mungu, give me wisdom. nipee hekima. And one day, Na siku moja, because God awarded him, he rewarded him with kwa wisdom. sababu Mungu alimtunuku na hekima, There came a case before this young man. kulikuja na kesi mbele ya huyu kijana. Two women went into a delivery room. Wanawake wawili walienda kujifungua. One delivered safely, and another one lost the baby. Mwingine akajifungua vizuri na mwingine mtoto akaaga. So this one who had a live baby went out for a call. Huyu mwenye alikuwa na mtoto mzima akaenda kujisaidia. And when she came back, Wakati alirudi, within a very few minutes, the other one had planned something, baada ya dakika chache mwingine alikuwa amepanga kitu, exchanging the life with the dead. kuchukua aliye mzima aweke kwa mfu. So when this one came, she realized the baby was dead now. Wakati huyu alikuja akapata mtoto wake And she amekufa. was saying, now how come? Anasema mbona ikuwe hivyo? And the other one was saying, huyu ni wangu, huyu ni wangu. Mwingine anasema unao wanje. So now this went before this man called, this case was forwarded to Solomon. So kesi hii ikapelekewa Suleimani. And Solomon realized, because you two are the mothers of this living, Kwa maana nyinyi wawili ndio mmezaa huyu ambaye ni I mzima. feel I should to separate, I should divide Naona ni vizuri nigawe katikati. into 2 equal halves, Nigawe katika nusu zinazotoshana so mbili. that each one of you can go satisfied. Ili kila mmoja akaweze kuwa sawa. And the one that had a dead one, that was the mother of the dead. Na yule Yeah. mama yule Mungu akasema ndio. Better we share. Better we share. Gawa tugawane huyu mtoto. And Solomon realized that this one Suleimani akagundua huyu is not the man. sio mama huyu mtoto. So he judged wisely, Kwa hivyo akatoa hukumu iliyo bora. because he was a wise man. Kwa maana alikuwa mwenye hekima. Now, let me mention also the characteristics of wisdom. Wacha nitaje pia sifa za hekima. Characteristics of wisdom. Huh? Sifa za hekima. Yes. Number one, Jambo la kwanza, purpose. In wisdom has a character of purpose hekima iko na sifa ya kuwa na kusudi or mission. ama lengo. Yes. So wisdom, purpose is doing things not in a random way. Kusudi si kufanya vitu kiholela And holela. allow me, before I get deep into the sharing, Niruhusu never in your life do things randomly. usiwahi fanya kwa maisha yako mambo shagala. Are you a Christian? Ukristo, Are you saved? mwokoka, Do you want to go to heaven? unataka kwenda mbinguni, Never do things randomly. usifanye vitu kiholela holela. Never just get married because the one you failed exam with is already married. Usioe tu kwa sababu yule ambayo uliamka naye mtihani ashaoa. No! Hapana, Don't do things randomly. usifanye vitu kiholela holela. It's dangerous. Ni hatari, It is dangerous. ni hatari. Don't buy clothes because you saw another one buying. Usinunue nguo kwa sababu uliona mwenzako akinunua. It is dangerous. Ni hatari, Very dangerous. hatari zaidi. There was a man, Kulikuwa na mtu, I like giving this illustration as an example, napenda kutoa huu mfano, who was in a fix. ambaye alikuwa amefinyika, He had some problem eating him up. alikuwa na shida inamkula. And he was a member of a church where they believe, Alikuwa mshiriki wa kanisa ambalo wanaamini if you have a problem kama uko na shida which is eating you, ambayo inakukula, you close the Bible funga Biblia, and you put it where the heart pumps, weka mahali ambapo inapiga and you open it. na uifungue. The first place your eyes drop. Mahali pa kwanza ambapo macho yako itaona. That is what the will of God is for you. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu This kwako. man was a very faithful believer in that church. Huyu mtu alikuwa muumini mwaminifu katika He Biblia. took the Bible, Akachukua Biblia, put where the heart pumps, weka mahali penye moyo inapiga and he opened the place na akafungua mahali where it is written, and Judas hanged himself. mahali imeandikwa na Yuda akajinyonga, akajitia kitanzi. And he also closed the eyes, Pia akafunga macho and he
he opened another place. Na akafungua mahali pengine And he read, na akasoma, you can do the same. unaweza fanya hivyo. And he closed the eyes. Na akafunga macho And he opened again. na akafungua tena And he read a place where it says, na akasoma wale wanasema, that which you are about to do it quickly. kila ambacho karibu kufanya fanya haraka. It is dangerous Ni hatari to do things the random way. kufanya vitu kiholela holela. Dangerous. Hatari. Judas asked himself, Yuda, I can do the same. naweza fanya hivyo And I should not be slow in doing it. na nisifanye tu kwa upole upole. All these things are, all these words are in the Bible. Haya mambo yote katika Biblia. So I'm telling you before I continue, Nakwambia kabla niendelee, never do things randomly. usifanye mambo kiholela holela. I have been teaching agriculture around. Nilikuwa kufundisha ukulima And kilimo I tell hapa. people, if you want to harvest, Naambia watu ukitaka kuvuna, follow instructions. fuata maagizo. You cannot do the broadcasting way and you expect to harvest 100 bags. Hauwezi rusharusha tu mbegu alafu utarajie kuvuna magunia 100. You need to follow instructions. Lazima ufuate maagizo. Don't do things randomly. Tell your neighbor. Usifanye vitu kiholela holela. Naambia jirani yako kwa nyanda yangu. Imagine mama ondinala mama yevula ngajesa tu Bible. Kuna mama akiona mama mwenzake amezaa pia anaenda kujifungua. Na nini yevula paka sisi ndivula. Huyu amezaa mpaka pia mimi nizae. Don't. Hapana. Can I know to papa sitira shino? Why are you not giving me a stomach? Yani Naenda kuuliza mzee, mbona unipei mimba? hallelujah. Haleluya. Love us to Jesus. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Haleluya. So, Kwa hivyo purpose is a characteristic of wisdom. Number two, kusudi ni sifa moja ya hekima. number two characteristic of wisdom is Sifa ya pili ya hekima ni strategy. mpangilio, Strategy. mikakati. Strategy are developed methods of accomplishing plans. Mikakati ni mpangilio iliyo sawa ya kutimiza mipango. Yeah. So when you, I want to believe we have teachers around. If you want Na mimi kuna walimu hapa, to raise a mean grade of your class, ukitaka kufikisha kiwango fulani cha darasa lako, mini grade. you know you cannot do it through osmosis, eh? Hauwezi tu fikisha tu kupitia kwa hewa. Or evapotranspiration, yeah. Ama ile hali ya You have to put strategies. lazima uweke mikakati. I'm a member of a board of management. Sometimes when we sit over high school, so when we sit, Yaani mshiriki we begin to lay strategies. mshiriki wa BOD wa shule fulani wakati wanakaa wanaweka mikakati. No soda, no para, kinashonya lohola. Unakunywa soda unafikiria utafanya nini? Yeah, wewe kati kitanda ndio mfano wa bulai. Ukitaka hata mume wako ifanane vizuri, Shonya lo kubuka kusona nyola nzu alwani water. hauwezi tu amuka na upate nyumba kwa boma yako, hapana. You put some strategy. Lazima uweke mikakati. Are people hearing me? Watu wanasikia. Strategy is very important. Mikakati ni muhimu. If you want to pass the exam, Ukitaka kupita mtihani, have some strategy. kuwa na mikakati fulani. Nafanya nini? Hii math. Matino. Napata 40. Sababu ile ni wala 40. To improve. Yes, That is wisdom. hiyo ni These hekima. are characteristics of wisdom. Hiyo ni sifa ya hekima. Every person who succeeds must have strategy. Na mtu yote ambaye anafaulu lazima akuwe na mikakati na mipangilio. And the last characteristic of wisdom is action. Na sifa hatimaye ni hatua. Action is doing all that you must do. Hatua ni kufanya yote ambayo unaweza To fanya. ensure you achieve your goals. Kuhakikishia unafikia malengo yako. Action. Hatua. Even faith.
Hata imani. I'm seeing people with faith in this church. Naona watu wa imani katika kanisa hili. No wonder that is why it's called Faith Embassy. Ndio maana inaitwa ubalozi wa imani. But without faith, Lakini na hiyo imani without action, bila watu unto you. Faith must be put in action. Imani lazima iwekwe kwa matendo. When Hannah was barren, Wakati Hana alikuwa tasa, when she prayed, wakati aliomba, she did not get that stomach through osmosis. hakupata hiyo mimba kupitia kwa hewa. The Bible clearly says she went Biblia inasema alienda and she was with the man. alikuwa na mume And she conceived. Faith na akapata without action, dead. imani bila matendo imefariki. Clap yourself for having faith. Clap for yourself. Ipigie kwa kuwa na imani. But you should add on that faith something. Lakini kwa hiyo imani ongeza kitu. Something called action. Kitu inaitwa matendo. You are 32 years old, a young beautiful girl. Uko miaka 32, msichana mrembo. You attend Keisha to pray, God give me, wanaita nani? Naomba kusema Mungu nipe. Huyu mwenye unataka kuoa anaitwa nani kwa English? Fiancé. Mungu nipe mchumba. And you pray with closed eyes. Na unaomba na macho imefunga. I came to advise you sometimes open your eyes. Nimekuja kukupia ushauri wakati mwingine fungua macho yako. When you open, that is when you see. Unapofungua macho ndio maana utaona. So you are behaving like you are an angel. Unakaa kama ni malaika. You love the Lord until you cannot even share your mind with people. Unapenda Mungu sana mpaka unashiriki mawazo yako na watu. Don't blame men. Usilaumu wanaume. Blame yourself first. Jilaumu wewe kwanza. Because you scare them. Kwa sababu unawaogopesha With your behavior. na tabia yako. But when you begin to be wise, you act. Lakini ukianza kuwa na hekima unachukua hatua. Because of that, Kwa sababu ya hiyo, a brother will begin to have a dream. ndugu ataanza kuwa na ndoto. Yes. You know, they don't just dream. Unajua hawaoti tu. They dream, but you see also. Wanaota lakini unaona pia. Yes. Yeah. Eh. So action is very Kwa important. hivyo hatua ni muhimu. I didn't have the whole day for this message, but I'm wondering, am I have not started and time is over? Tujamaliza na wakati imeisha. Tujaanza. Now let me conclude on those things alafu niseme mambo matatu hapa tuende. Wacha nikamilisha alafu unisema matatu. Now, purpose Kusudi has little value without strategy. iko na umuhimu mchache bila mikakati. Yani, it means if you have a purpose but you don't have strategy. Kama uko na kusudi ama lengo na una mikakati, The value of that purpose is very little. Umuhimu wa hiyo lengo ni kidogo sana To fulfill it. kuifikisha ikamilisha. But also a mission without proper plans. Pia malengo bila mipangilio sawa Has little probability of success. iko na uwezo kidogo wa kufaulu. Ingia ndani sitachukua muda. I want to mention, I want us to read Proverbs chapter 30 and verses number, where we say, which was number what? Methali 30 mstari wa 24 and up to 28. Let me read in my version here. Tutasoma nakala yake. The Bible says 4 things on earth are small, Ile nasema vitu 4 kwa ulimwengu ni ndogo, but they are exceedingly wise. lakini ni pana zaidi. Exceedingly wise. Ni vya hekima zaidi. The ants are a people not strong, yet they provide their food in summer. Mikono inakaa kutoka kudhaifu. The ants. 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 Ama je, Hakuna Kiswahili hapo. Haya.
tutasoma na wewe ndio tuende pamoja, sababu hii ni neno la Mungu na ningependa kila mmoja alielewe. Sasa maandiko yanasema 4 things on earth are small, Nasema kuna viumbe 4 duniani vilivyo vidogo, but they are exceedingly wise. lakini vina akili nyingi sana. The ants are a people not strong, yet they provide their food in summer. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. The rock burger are a people not might, yet they make their homes in the cliff. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. The locusts have no king, yet all of them march in ranks. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi. Verse number 28, the Bible says, the lizard you can take in your hands, yet it is in king's palaces. Mjusi unaweza shika kwa mikono yako, lakini yumo majumbani mwa wafalme. 4 things Viumbe 4 are on earth. viko hapa duniani, Small, vinakaa vidogo sana, but the Bible recommends lakini Biblia inaviongelelea they are exceedingly wise. kwamba viko na hekima iliyo juu. Small, Vidogo, but lakini exceedingly wise. viko na hekima nyingi And sana. the Bible mentions them. Biblia inavitaja. Biblia inataja The ants. chungu. The Bible mentions the rock burger. Biblia inataja wibari, The Bible mentions the locust. inataja nzige, The Bible mentions the lizard. inataja mjusi. Small, Vidogo, but exceedingly wise. lakini vina hekima zaidi. To some extent, they outdo, they overlap Christians in the church. Kwa hali nyingine inashinda hekima ya Wakristo. Yes, we are Christians in the church. Ndio sisi ni Wakristo kanisani. It is my prayer that we increase in numbers. Ni ombi langu kwamba tuongezeke zaidi. But it is also another prayer I'm praying deeply, Pia ni ombi lingine naomba kwa undani that we grow in wisdom, kwamba tukakomae kwa hekima so that we can succeed in this ili life, tukaweze kufaulu katika so that ulimwengu, we can impact the society, ili tukaweze kuathiri, so that people can respect us. ili watu wakaweze kutuheshimu. Those who looked down on us, Wale ambao walitudharau they may begin to see something. waanze kuona kitu ndani yetu. That is my prayer. Hilo ni ombi langu. Yeah, talking in tongues is very good. Ndio, kuzungumza kwa lugha ni mzuri. Casting devils which are even not there is also important. Kufukuza mapepo ambayo hata hayapo pia ni muhimu. No wonder that is why Christians today, Ndio maana Wakristo leo even when you want to present them a meal, hata kuwaletea chakula they may cast demons. wanafukuza mapepo, Oh, I cast that demon wanafukuza hiyo that pepo was in that sufuria. ambayo iko hiyo sufuria, That sufuria hiyo sufuria where they boiled the water. mahali ambapo walichemshia And maji, you in that flour, katika hiyo unga I bite. naifunga, Even the spoon, hata chakula, even the demon that was on the spoon, hata mapepo ambayo kwa they vijiko are doing very good. unafanya They vizuri, need to be wise. na wanahitaji kuwa na hekima. Why are the lizards? Mbona mchusi? I want you to ask yourself, my sister. Sasa ujiulize, Why is the lizard more mentioned? mbona mchusi ametajwa? Why is the rock burger mentioned? Mbona uibari ametajwa? The ants are mentioned. Mbona chungu wametajwa? And the locust. Na mbona nzige wametajwa? Now there are five obvious principles that we get out of that scripture. Kuna kanuni 5 ambazo tunapata katika ile andiko. Number 1 is labor. Jambo la kwanza ni kazi. Andika tu tutaendelea. Andika tunaandika. That is among the principles we are learning from there. Labor is there. Kazi iko pale. Diligence. Bidii iko pale. Organization. Mpangilio iko pale. Planning. Mikakati, kupanga iko pale. Resourcefulness or entrepreneurship.
na pia ile hali ya kutumia rasilimali vizuri iko pale. Yani these four small creatures, Yaani hivi viumbe vinne vidogo they labor. hufanya kazi. That is evident Hilo linaonekana from that portion we read. kutoka mahali ambapo tumesoma. They are diligent. Pia vina bidii. That is clear Hiyo ni iko from where we read. mahali ambapo tumesoma They are organized. kwamba zimejipanga. Nesi kumala paka ndizo kunja manana. Because ndola mtu na wala nje nyomwe lakini Naona mtu anasema nataka kumkalia. Kama nataka kukalia, nataka nikukalie, nikiamuka hapa nikienda uko sawa. Uko sawa sawa. Usema alinifinya lakini katoka ndani. Si ndio? Dawa chungu hutibu vizuri. No mkandi umlei mweno kwa basanja kufura betala nju bishop. Bezo kuizamani lakini libali na mullo. Bali kulola nje hapa bono mkambu ya tambola hapo haneje mbadingi. Ukiwa mhubiri mzuri ambaye unahubiri ukipaka watu mafuta vizuri, watu watakuja wengi, lakini wakati watakuwa wanachomwa watasema huyu mtu asitaki mkimbia, nataka mkuje wengi ili nikirudi kumalizia ujumbe nipate kama kanisa imefurika, nihubiri hata kuliko leo. Upako hujakuja sana kwa maana imekuwa wachache, lakini utakuja sana wakati nitapata mmejaa hapa. Lakini mbona kuitulia? Hata mkijaa, lakini wanda bayingwa mtu. tukue tu wapumbavu tu. We have nothing but the blood. Hatuna chochote ile damu. Christians who have nothing but the blood. Wakristo ambao hawana chochote bali damu cannot move. hawawezi kusonga A mosquito from its position. kutoa hata mbu katika mahali pake. You have nothing. Huna chochote. So we need to get wisdom. Tunastahili kupata hekima. Hallelujah. Hallelujah. They are organized. Wako na mipangilio, wamejipanga. They are resourceful. Wako na mikakati na pia hutumia rasilimali vizuri. The 5 principles we have mentioned are better than strength. Hizi kanuni 5 ambazo tumetaja ni muhimu zaidi kuliko nguvu. And wisdom is superior than might. Na hekima inashinda hata nguvu zaidi. You can be a strong man. Unaweza kuwa mtu mwenye nguvu. One, you can be a very weak. Physically, people can look at you. Watu wanaweza kuona katika hali ya kawaida Very weak person. mtu ambaye ni dhaifu But sana. when you have wisdom, Lakini ukiwa na hekima, you will be mightier. utakuwa mwenye nguvu zaidi. Amen. Utakuwa mkuu zaidi. Ukubwa wako katika hekima ambayo uko nayo. Ukisema kitu unasema lakini amesema, kweli amesema. Hatuongeze lolote amesema. Mkutano uishe twende nyumbani. Lakini naomba katokongo ni ndio rambi. Lakini ukiwa mkubwa na tumbo kubwa, Public opinion around is very big. mzunguko karibu na wewe kubwa. But you are a fool. Lakini wewe ni A mpumbavu. fool na fulu. Mpumbavu. You will not make it in this life. Au utafaulu katika hii maisha. So we need wisdom. Tunahitaji hekima. Hallelujah. Together we clap for God. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ndio. We need wisdom. Tunahitaji hekima. The ants plan by laboring Chungu hupanga kwa kufanya kazi and making savings into the
the future. na kuwekeza kwa ajili ya siku za usoni. Let us learn from the ants. Waje tukajifundisha kwa chungu. Christians, Wakristo, we need to learn a lesson tunahitaji kujifundisha kitu from the ants. kutoka kwa chungu. They serve. They serve. Huokoa, wanaekeza, wanaekeza. Umejile kutika Kristo walitanga Kuna Wakristo ambao wanakula, kila ibada bola huyenu kunywa shira mkamba na kufue. maana Biblia inasema tule tukinywa, kwa maana kesho tunakufa. Kili ibada ni bola. Biblia inasema hivyo. Huyenu kala jina kunywa mkamba na kufue. Tule tukinywa, kesho tutakufa. Ole kadajua no fua. Na mimi nakwambia hata ukikufa, Abantu boza around you bakwireda. sio watu wote ambao karibu nao wamekufa. Bishop iwe no fua. Asikofu ukikufa, Abetu kulibasaranga around you. hao wajukuu ambao wanazunguka karibu na wewe Neto fuata. hawatakufa. You need to serve. Unahitaji kuwekeza. Serve. Wekeza. The teacher of them in the morning was mentioning about gathering property. Mwalimu wa asubuhi alikuwa anazungumzia kuhusu kugaza vitu. Kinyanja ambao ufue. Naona kama bana bongo madeni tao. Utakani ukufe ukiacha watoto wako madeni? Hapana. Mnabii ndiye alimfasi Samuel, second Samuel or first Samuel. Nabii mwingine katika Samueli Wali yaliyo mnabii mtu aliyenya sala lakini yafua. kuna nabii ambaye alimtii Mungu, lakini wakati aliaga Na hata kwa ummasu uwe na madeni. akaacha mke wake na madeni. Abalima mudaya ngabeta uhu balangabushina. Wale ambao walikuwa wanadai They came to auction. beto wakakuja kupea. Kuyaya, abeto kuyaya abantu. Wallahi ndio limbe, niko mkambe, haleluya, yani amilolanga. Alikuwa mhudumu ambaye anaona Ona mbali sana. sana. Wewe tendo la mama ikatingo mwele. Unajua mimi sioni, mimi naona mama kule nyumbani. Ndolanga yeye. Naona. Wewe sira ne kuona. Ndio maana kuambia. Lakini labda akafua. Lakini kishakufa. Maana mkaya wanja kwenye madeni. Alafu mke wangu bado madeni. Hata kama wetu yayo. Watoto wangu watakuja kudaiwa. Kwa nabii mwaje baba mmoja. Kwa hivyo maisha yangu yatakuwa yamesaidia nini? Baba mmoja si ndio watu. Yatakuwa yamesaidia nini kweli? So we need to serve. Tell your neighbor you need to serve. Nahitaji kuwekeza, ndiye jirani nahitaji kuwekeza. Serve. Wekeza. Bobo. Ndio ndio kuraiba. Nilikuwa nataka nikuulize. Ano pinyo kuraiba kuko ile ndio Wewe ni ngumu kuuliza shosha yako swali kama hilo. Umakuno kulala kwa chache na kwa kula kwa sita kuno. Tangu huu mwaka uanze kufika huu mwezi wa 6. Huu wa 7. Sababu Hii wa 7 iko tuko ndani. na driver wa save na kushiwa. Kikuuliza umewekako nini? Umewekeza nini? Lambo ndio shule kwa kazi ya serikali sio bila account. Utaniambia ufanye kazi ya serikali au una account? Manyira siwezi manyira kwa kazi ya serikali. Yeye najua hauna kazi ya serikali. Lakini kwa mfano yani mbuzi rebe unajira kata mwendo kwa manya. Lakini nakuuliza tu kwa mfano, naona kumuuliza huko kwa maana tunajuana. Majako kama nene kushirimuzi au nyasi. Alianza kubira kutoka nyumba ya nyasi. Lero komba shiribati. Hizo wamejenga mabati. Handi watenda kubirenje. Alikuwa anatembea kwa mguu. Lero kuna pikipiki. Hizo wana pikipiki. And manyogomba kwa Smith. Sasa nataka kujenga Zi nonne ndushene ano ino. hii nyumba kwanza rudi hapa. Ya ile halolanga ya matofali. Naona ya matofali. Muliro la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mama kuingira mkuanjika bengira musikiti kwa ndani ndafu. Leo kiingia na hata viatu nje. Kama unaingia kwa msikiti. Wewe mbona ngomonyera mbona nadhani kwa Kwa hivyo natumia yetu kama mfano. Ukua pia bakoshi. Shosho umeweka nini? Leo jina sumuye bado subira yasa. Ukikula asubuhi unaamini Mungu. Kumaliza baada ino mkamuna na Ukimaliza ibada mchungaji amaliza haraka. ngorone ndishi. Sijui itakula nini. Nani kwa kwanza nengoya na shaka teta hatala. Yaani nianguka wapi kama nzika na itangatanga. We need to develop a saving habit. Tunastahili kuwa na tabia ya kuwekeza.
bora ende kesi ya baba ndebinde bingi sana. Msema amefundisha watu vitu vingi sana. Zambo kuleta. Nataka kuweka sisi Imonda hivi. Ako karibu kupumzika, alianza kufundisha kule Imonda. Ende kesi ya baba. Akafundisha watu. Ende kesi ya baba ni Shimanyiro hiyo. Akafundisha watu kule Shimanyiro. Ende kesi ya baba ni mtao mwamu ya miangu. Akafundisha watu kule Mtao, mahali penye umwami anatawala. Onyana ukita anali akunda katoka supermarket hanta ali ya fanaile. Inaweza kuna soko lingine pale. Amba wa crying stone ala. Pale mahali ambapo kuna jiwe ambalo linalia, crying stone. No kula yaka nyungu kandi namna hii. Unanunua hapo chungu fulani. Ni tundu ndalayo kuingizia. Iko na tundu moja ya kuingiza. No nyalo hii inaweza iwe wenyewe. Na unaweza toa kama unataka. No bona. Na unasema Sasa wanjili ya mna shilingi 1000. bwanangu akinitumia shilingi 1000. Shilingi. Shilingi 20 naweka hapo. Mtundu mun. Katika hiyo chungu. Wewe unasema alielekeza ikabidi amepasua akatoa. Wapaswa anzishi za 20. Naomba walinda. Kisha niambia akapasua. You will need Unahitaji kuwekeza. Develop a saving habit. Mbia jirani kuwa na tabia ya kuwekeza. Mwaka kwa uwe miezi 12. Hadi ukisema mwaka umeisha miezi 12. Mwanzie nyungu ile zitokonyola. Ukifungua chungu unapata nini? Zitokonyola 20 shillings. Hautapata shilingi 20. Because Kwa sababu you have saved. umewekeza. Nukwenye ukura styles tuno abu kikara yao. Tukitaka kuweka tiles hapo yenye mmekaa. No, okola meditation umanya munyungu yetu tirimutyanga. Unafikiria katika chungu changu cha pesa kuna ngapi? Wala ni to kule simiti ndani. Nasema mimi nitanunua simiti mfuko moja. Hauna wala tubiri. Mwingine anasema mfuko mbili. Lakini laani unakupata you have nothing but the blood. Ndizo nasema hatuna chochote bali damu. Hallelujah, Yesu ni Haleluya. Bwana. Yesu ni Bwana. Ameniokoa naenda mbinguni. Jambo ni zamu iko. Hata wengine wanataka kuanza kwa mguu mapema tuwapate mbele. Na wale wanataka kucheka kwa nje kwa wale. Tuwapate mbele. Wanyole mbele. Lakini sasa duniani Lakini mshalo tunafanya nini? poholanga shina. Ni swali tu. Hili lile boza. Nimeenda kwa matanga mengi ya Waluya. Atire masika maji kama Haleluya. Na unapata hata mtu mwenye astahili kupewa nafasi ya kusema kitu. Nyona kati mundu wako ile unyola nafasi upole shina. Anainua mkono. Chingo muono. Dakabulungola huo. Naweza kosa kuongea. Hata makukuke neka kasiri sanduku ya kwenye mwenye akanje. Hata ile magogo ambayo imeunda hiyo sanduku ni yangu. Dakabulungola huo. Mbona nisiongee? Yani katoya noe kwa makoko. Akatokizaliwa kwa magogo Anipako munda hapo. mpaka mtu aseme. Ifule kupati pale kutiaba kama. Mkuu ambaye inapiga Biblia ya wachungaji. Kama bana kuna neminya anaweza ene. Wachungaji pia wako na shida ya wakati. Abakoba bataka kutukulia bakeni mbali bengisibwa. Wako ukienda kukula wageni mbalimbali kuingizwa. Jema ulanga baba bachinga ba umma. Unaitisha wale ambao wanabeba wakubeba hakuna. Manu wote leo basi nonanga bachinga ba umma. Watu wote wamekuwa werevu ukiita wapumbavu hakuna. Rongeni Bible leo. Ukiona na Biblia yako Ule mupa. mvua inakunyeshea. Okay, let me say. Wacha niseme. Develop a saving habit. Kuwa na tabia ya kuwekeza. The rock bagger, Wibali they survive by being diligent enough. uishi kwa kuwa na bidii zaidi. Enough to climb and find sanctuary in high places. Wakaweze kupanga na kutafuta mahali pa kukaa, mahali pa kuu. You know, these creatures are small, I told you. Hivi viumbe ni vidogo nilikwambia. Kuna ndege nyingine inaitwa gonga gonga, unaijua? Watu wa siku hizi ni wazungu sana mpaka. Hiyo ndege gonga gonga haina
haina chuma ya kutoboa tundu. Ndio nyango kasi ya tenon. Haina ile chuma ambayo kuunda anatumia kuunda tundu. Tenon joint. Tundu ya kuunganisha. Tenon into motorized joint. Oh. Ubatazi. Oh. Jibula. Hiyo ndio haina, lakini even nende shindi tangu 22. Lakini iko na bidii fulani. Inyaluka kufuzana kuoma. Inaendea mtu ambaye amekauka. Alafu nasikia anafanya nagonga. Ndio watu Nagonga tu hivyo. after some time. Baada ya muda Makes a hole itakuwa imeandaa tundu kubwa into that tree. mpaka ingie huko ndani. Not easily accessible. Na huwezi kuifikia. It is wise. Iko na hekima. Diligent. Iko na bidii. Inasema nimegonga mara hii. Helani nduira ifayo. Sijachoka. Shinjoneleta. Gonga tena. Hizo upahani. Sijakufa, nitaendelea. Shirokufua nitumirira. Ndio wewe hauna kitu leo. Hiyo kule shilinyangai. Kidogo kidogo ukitafuta. Lakini shilingi ndio hawa. Utapata. Ukiona Mungu nyenye saa Utapeana. atoa Kulingana unaona na bidii yako. nende shinanisho. Haleluya. Haleluya. Kikande. Utakufa nde. Mwekala nde na ukwande. Mwekala nde na ukwande. Ula neshindu. Yule ambaye hakuwa na kitu Na hapa neshi nani? akiwa na bidii Na wewe mnashi. atakuwa nayo. Wakwa marebo. Yule ambaye hakuwa mtihani Na hapa neshi nani? akiwa na bidii Abantu niba uje. watu watashangaa. Uyanyola imaina. Alipata imani. Ila ndo mtoka. Kisasa kwa gari. Bakuje ndola aliye. Alipata aje? Bidii. Bidii. Gavana wa dini. Mumbura bana wewe. Mnanisikia ndugu zangu? Okay, mbona kana bunyekele? Hai nasema na kutusi. Omundu wa bidii. Mtu wa bidii. Omwana oyo ola muraba akimita. Huyo usimweke kando. Anawe no busubiri mu Yesu. Akuwa na imani kwa Yesu. Ati ngangashonya no umunyalala. Penye nenda umuwezi. Kaka no sima. Hata ukifunga. Bidii yake. Shinanishie. Utakupitisha tu. Shinambisi. Amen. Kama anaenda huku. Kama wakizanga hii. Hapo tidamindi. Yeye anaishi nani? Atafika huko. Alola. Manyabo mundu uzokufaula kama Mkristo. Nionyeshe Mkristo ambaye anaweza faulu. Na ndizo kumanya mundu weshi nani. Na mimi nitakuonyesha Mkristo wa bidii. Mungu kama huwa keke nde bidii. Yule ambaye anafanya mambo yake na bidii. Abu hakushi. Anaamka asubuhi. Hapo la mabuwa keke. Akifanya mambo yake. Manyo mundu ulifomana. Nionyeshe mtu ambaye anafanya maskini. Manyo mtofu. Na mimi nitakuonyesha yule ambaye ni mvivu. Mungu anga na kulala mringa na wala akutia hanula. Yule ambaye anaamka anafanya kulingana usingizi ni tamu. Shindurulirwanyi. Nasema kuna baridi nje. Urusha kwa. Wacha nipumzike tena. Wewe na yabilo makoko. Huyo atazikwa kwa magogo. Na wala mutini. Hata kama anazungumza kwa ndimi. Haya wale pale shino ni shamba raba. Pale shino ni shamba raba maraba. Huyo anasema hivyo Shino ni shamba raba. Lakini shafe. Hata zipo kwa magogo. No yabilo magogo. Mbulire kweli. Umesikia? Amaraba, sibale shino ni shamba raba. Hiyo raba. koroga ndimi hiyo. Ni sawa. Ni sawa. Lakini sasa. Lakini Utofu. ukiwa mvivu Bula mbulira hata. hakuna mahali uvivu itakupeleka. Bidii. Kuona bidii Itakufanya. itakwambia itakufanya. Uheshimike. Wewe Wewe ambaye huko na heshima. yule wa hando ya Bidii. Heshima Itakufanya ujulikane. lao kana mwenye Wewe ambao unatoka kwa jamii ambayo haijulikani. yule langa muitale kama nyeleta. Undanya lo kwanya matufare. Mtu anaweza taka matofali Kendo kurule mstori. atembee kutoka Msoli Pake shiaka. mpaka aende Shehaka Abula unyona matufare malaika. akose kupata matofali mzuri. Kini yonoka le shinani. Lakini wewe ukitia bidii Anoko kazi matufare koko. alafu ule matofali yako Manora alia. alafu weke pale Barbala wala mwenye matufare.
matofali. Wanasema ukitaka matofali Ndio makati akasinja matofali malezi. enda kwa makatiani, kwa maana unda matofali mazuri sana. Wenye umweko mfuko usoma. Unataka mwiko kupika ugali, Weka nje. ile ya mkutano, Ya wamushenye. enda kwa mshenye. Hayo mshenye mfuko kufina baada. Mshenye yake huwa injini. Ndio usoma kuke tapo munyi. Hata ugali ikiwa mingi, Kino mundulo kwa utwa. lakini yule ambaye hapo tu, haleluya. Haleluya, kulinda Yesu. Haleluya, tunangoja Yesu. Kulinda Yesu. Tunangoja Yesu. Yesu yetanga. Balemba. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Lemba ulipo neno na 1988 Walimba hiyo wimbo 1988. Alisieze shimba. Makoka na pia angala naimba. Yesu ashirobwita. Yesu hajakuja. Kila bantu bashirobwa tayari. Maana watu hawajakuwa tayari. Tayari. Itakuwa tayari. Mwikulu unotyayo lano wabinshiga binono. Mbinguni ukienda vitu kama hizi, Larere jamu. Jamu mwikulu shira meanda jewe nene jeta hapo. utaleta trafiki jambo kwa maana kule tu mbinguni barabara ya dhahabu. Dhahabu ulila mredio. Wewe dhahabu nasikia kwa redio. Wanyalo kukose jamu heaven. Unaweza leta trafiki jam mbinguni. Street tewe ne. Uro. Kuna barabara ukiangalia na Uro sende no. hii nitavunja. So, Kwa hivyo wisdom that we need to succeed. hekima ambayo tunahitaji kufaulu. Now, Sasa the lizard. Mlifunza mambo ya lizard. mjusi They are creatures. These are creatures which are resourceful. ni viumbe ambavyo vina rasilimali And they make homes in unacceptable places. na hunde makao yao mahali ambapo pamekubalika. Unacceptable places. Mahali ambapo hapakubaliki. Mahali ambapo hapakubaliki. Lizard ni Mjusi iliakala. Omanyire. Unajua Kata State House vilipo ni mingi. hata State House gesi ni mingi. Wenye kula huru mwana wa Kenyatta. Ukitaka kufikia kwa uhuru mtoto wa Kenyatta Ndio rais mmoja. uweze kufikia, lakini Noti hayo ukienda huko na wanyala lijaka. utapata mjusi. Nyange ndio atasibola maendo ranga. Siku nyingine ambayo nitaenda unajua naota. Ara askari mureverend shiko ya. Utauliza askari mlikuwa mnauliza nini na kuna hapa. Ndio askari ndio ndio mbona hali. Na huyo mjusi alipiga mke wapi? Ndio askari ndio mbona. Mjusi alipiga mke wapi? Ndio Kongo nini? Ndio rundu. Mmekaa hapa na bunduki ulipiga mke wapi? Senior superintendent of police. Wajua? Mkubwa wa polisi ulikuwa wapi? Yani resourcefulness ndio kubisa mbili wa bibi kana. Yaani utumizi wa rasilimali vizuri za kupitia za mahali ambapo hata milango imefunga. Yaani mahali ambapo watu wengine hawapiti, wewe unapita. Abudua wanda abrata yobera. Unomwima kwa dijaka. Uko na tabia ya mjusi. Lakini ubrata kanaka. Ujue unapiga ile tu unapita tu. Watu wanajiuliza ulipita aje? Huyu mtoto alifanya aje harusi? Hana chochote. Lakini ulifanya. Ulinunuaje shamba? Hauna kazi. Lakini ulinunua. Mtumizi rasilimali. Huwezi hapa. Kuwa kama mchuzi vijana. Now let me now summarize and I pray. Wacha nikamilishe na niombe. Develop a saving culture. Kuwa na tabia ya kuwekeza. I said and I'm repeating. Develop a saving culture. Nilisema ninarudia, kuwa na tabia ya kuwekeza. Learn to save. Jifundishe kuwekeza. If you have to succeed. Kama unataka ufaulu. Don't eat everything. Usikule kila kitu. Nilikuwa nasikia wakati nilikuwa nasoma kula 5 weka 5. Ilikuwa kipindi gani? Nilikuwa nasikia kwa radio. Kula 5 weka 5. Kula 5 weka 5. Tena mimi nakwambia. Sisi mpira. Kama hautakufa. Kama itakufuata Kesho. Mkama. Kula 5 leo. Ya tania ngaino? Weka 5 ya kesho. Kamba vi hatrano. Utakuwepo tu. Mbewa Utakufa. utakufuata. Kuwa na bidii diligent in your business. Kuwa na bidii katika biashara yako.
Let me read Proverbs 22:29. Sasa nisome Mithali 22:29. Now I'm making the summary. Sasa nahitimisha. 22:29 of Proverbs, the Bible says, 22:29 ya Mithali Biblia inasema, do you see a man skillful in his work? je, umeona mtu mwenye bidii katika kazi He zake? will stand before kings. Huyo atasimama mbele ya He ufalme. will not stand before obscure men. Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. The Bible says, Biblia inasema, do you see a skillful man waona mtu ambaye ako na bidii in his work? katika kazi yake. He will stand with kings, Atasimama mbele ya wafalme, not with mere men. sio na watu wa kawaida wasio na cheo. A diligent person, Mtu wa bidii he will stand atasimama with honorables, na waheshimiwa, not mere. sio watu wa kawaida. He will be respected Ataheshimiwa with honorables. na waheshimiwa, He will not be despised. hata dharauliwa. Proverbs chapter 10 verse 4. Mithali 10 mstari wa 4. The Bible says, a slack hand causes poverty, Linasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, but the hands of the diligent make rich. bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Do you have your hand? Je, uko na mkono? You have everything it takes to be rich. Uko na kila kitu ambacho za kufanya utajirike. You may not be a teacher. Unaweza kosa kuwa You may mwalimu, not be a doctor. unaweza kosa kuwa You may daktari, not be an engineer. unaweza kosa kuwa You may engineer, not be a chief. unaweza kosa kuwa You may not be a preacher. unaweza kosa kuwa You mhubiri, may not be anything. unaweza kosa kuwa yoyote. But if you have the hand, Lakini ukiwa na you mkono, have everything you require. uko na kila kitu unahitaji kutajirika. Nyazaye kabira buri mundu buyinda. Mungu aligawa kila mtu utajiri. Uneme kono no mwenda. Sasa Ndi malendo la kwe TV na nyolo. wakati mwingine naona TV, Mwenye ndaka asinja abule birenje, abula makono lakini ane birenje. naona mtu hana mikono lakini ako na miguu. Ashona ngati sweta. Anashona sweta akitumia miguu Ibitole bye birenje. na vidole ya miguu. No mukristo abere muno yanenga na Simon Tingali. Na Mkristo akapa anaangalia macho kubwa, Au kazana shingala bila chanya lokhola. anashangaa bila hana cha kufanya. Mimi hata siwezi fanya, sina cha kufanya. Simple la jokola ta. Aleme kono. Ako na mikono, Simon Tingali tindai paka. macho yake anaona sawa sawa, Neptera biosi. pia vidole zote, Ina bila shokhola. lakini hana cha kufanya. Mwenu huyu lano. Huyo sasa Karana wala mutinimi. hata akiongea kwa ndimi, Karana arabakiro lusungu. hata akiongea Kiingereza, Akonya shishala. anasaidia nini dunia? Kata uru naba nabranga. Hata huyo akiwa anapita, Shina shokola ko kukira uchumi kwa Kenya mtimbe. nini ambayo unafanya kufanya ushuru ya Kenya ipande? Yana lire wale rwanda henyo. Hilo ni swali utajiuliza nikiondoka. Amen. Amen. Okola makuwa keke na mkono kwa utofu. Yule ambaye anafanya mambo yake kwa mikono milegevu, Mweno yo na alabo mmana. huyo atakuwa maskini. Lakini okola makuwa keke nde bidii. Lakini yule ambaye anafanya mambo yake kwa bidii Atakuwa tajiri. atatajirika. Vandu babero wabatofu. Watu wengine wako ni wavivu, Lakini benyama pesa koko. lakini wanataka pesa Wana yako. pio kasi. Mm. Bona ni mbego ikasi, mbego Na ikasi. kwambia nipeko kazi. Umeundi nyanga enda ndenyo kulima mundu. Mtu mwingine mchungaji alikuwa anataka kulima mahali, Nembora ya nimire. akamwambia aje amlimie. Nalo la mpesa kanje kabla kazi. Akaona pesa yake haina kazi, Mani keke ni kama malai. nguvu zake ni mzuri. Hapo kulai mbako muino mrambi. Akachukua jembe ambayo iko na mpini mkubwa, jembe ya mpini mkubwa. Mtu mzuri anaenda kanisani na pia anaimba sana. Yai. Sasa akachukua hii jembe, akachukua mchanga pale, mchungaji hapo anaweka hapa,
Anatembea tu. Tena anachukua mahali pa kufunga hapa anaenda. Kwa hivyo baada ya kuita yule ambaye anarudia kubadilisha ukulima. Umekuja ona hapa. Huyu ameandaa makaburi kwa shamba langu. Kutoka hiyo siku ampeani kazi. Alimfuta. Alimfuta kabisa. Hata nikuwa na nini atazika tu kaburi yangu kama atakuwa angalia kwa hai. Hapana. Sufanye kazi mzuri. Nitakupea pesa mzuri. Unaenda kanisani sana, sema haleluya haleluya. Umefanya vitu kama hivi. Ndio mlango ile kuna ile kutamka. Mbigumu. Ni kama ngamia prete tundi ya sindano. Ndio mundo muindo mnyamba. Kuliko tajiri kuingia mbinguni. Sasa kwa mwana wewe nano mponyo. Sasa wewe unamsaidiaje? Ali mwalimu ta. Si mwalimu. Tukaze miko ya korwa, unda miko ajui. Ano mwele yuko lima. Umempea kulima tu. Anyoje pia ameunda makaburi kaburi. Ano kuchako kusabisi haya mbeko. Sasa anaanza kuomba bure kwa nipeko. Mpeko umbe will not make you back. Ndugu nipeko haita hata athiri. Wenya kunkambira. Ndako nihubiria. Eoni kwe. Niokoke. No linzala. Na uko njaa. Leo hizi umchele na uibirira. Nikikupea mchele unasahau. Injili ya wewe ukopara Yesu anasema uokoka wala ndio. Injili ambayo ulikuwa unataka kuhubiri Yesu anasema sasa mchele imefika tengule. Nanywa maji naenzia. Unakunywa maji unaenda. No. Pastor mwenye kanisa Yesu kamba Musa. Mchungaji unajua kanisa ambayo anahubiri ndani. Ndarula mwini ndio kulie vya Lydia. Kanisa ambayo ilitoka ndani ile mzee yetu ile. Ndalanga tinyangati ndiba omba kusangira ndio bulango Turkas. Nilikuwa naona hiyo ushirika inaitwa Turkas. Turkas yenda wito mundu. Hiyo ushirika ingekuja kwa mtu. Miezi kinzala namna hiyo. Miezi ya njaa hivyo. Apostle Paul walikuwa wanasongesha. Maji mbona mahayo kuna balia. Kwangu sina mahindi ya kuwapikia. Kwangu sina mturungi ya kuwapa. Sasa unaona kanisa ushirika inakuja kanisani. Kanisa ya watu wabainda. Lakini kanisa ndani kwa kanisa ya matajiri. Kamba no mchele kupapachira. Wakati na ubiri wali iko sufuria. Baba malano mundu stiko na maliza kila mtu kijiko ya pilau. Ndio supu. Na supu. Lakini lano iskaya. Sasa bure. Haya siene bure tu haileti shangwe. Ila shangwe ta. Christians stop approaching life casually. Wakristo tuache kuchukulia maisha shagala bagala. You are on earth for a season. Uko katika duniani kwa muda tu. Spend your time well. Tumia muda wako vizuri. When your time expire on earth, when you go, wakati muda wako unaisha duniani ukienda, leave a legacy. Wacha nyuma sifa. Nataka kumaliza kwa kusimama lakini wacha niongee. Watu wengine huko Waluya ukizaa watoto ukikufa Kenya manga bana bado unaishi hivi kwenye ndogo na kuiwe. Nitakana watoto wakuwe na kitu ambacho lazima ya ukweli. Ya ukweli. Wasema huyu baba. Ndio tu baba. Kweli alikuwa baba. Ya polisi amkusuma kwa. Ulikuwa unakula ugali kwako na kuiza data. Hatukuwa na njaa. Ai baba yarudisha nani? Huyu baba alikuwa na bidii. Kwanza shamba lilikuwa. Alikuwa anakodisha mashamba. Kama tu. Anapanga mahindi. Kitu na kama mmoja. Ilikuwa ina njaa. Lakini hapa watu bola mwana. Ndio wengine wanasema baba mtoto analia tu. Machozi ya kujidanganyisha. Mnasema hakulia baba yake. Hata aenda hapa mata. Kujidanganyisha maana kumbuki ni baba alifanya. Mwenye ni so. Unajua ni baba. Mwenye ni so. Jamani baba. Hiyo ubaba wa nini? Kama
bamanyi. Fanya vitu kama baba watoto Nani wetu. kama mama abana bamanyi. Kama mama watoto Nobe wetu. nobe laona bakumisa. Ukikosa kuwa wanakumisi. Unajua ile poverty from their parents. Poverty kan. Wengine walirithi umasikini kutoka kwa wazazi. We should set lay a new foundation. Wacha tuweke msingi We mpya. should leave an inheritance to our children's children Tuachie urithi watoto wetu as Christians. kama Wakristo. And that is the will of God. Na hayo ndio mapenzi ya Mungu. Diligence Bidii is important. ni muhimu. Diligence is very important. Bidii ni muhimu zaidi. If you approach life casually, Kama unachukulia maisha kiholela holela, you will end up casually. utaendelea tu na utakuwa tu kiholela holela. If you are not working today, Kama ufanyi kazi leo, you will become a beggar tomorrow. utakuwa ombaomba kesho. If you are doing nothing today, Kama ufanyi chochote leo, you will be a beggar tomorrow. utakuwa ombaomba kesho. You may miss to get employed, yes. Unaweza kosa kazi ndio, ajira, But you cannot miss what to do. lakini hauwezi kosa kile cha kufanya. You can miss employment, Unaweza kosa ajira, but you cannot miss a job. lakini huwezi kosa kazi. Ajira ndio kidogo, I understand. Mimi naelewa watu wamesoma hawana ajira. Lakini Hwanji kwa roho tao, lakini if we learn from those small creatures, tukijifundisha kwa wale viumbe vidogo, we become creative. tutakuwa ufumbuzi. We can mean a lot in this life. Tunaweza maanisha mengi hapa duniani. Now let me teach you mathematics. Wacha nifundishe hesabu kidogo. That is the last lesson now. Hiyo ndio A million times 0 is equal to milioni ukizidisha na zero ni mimi najua hesabu kweli. Kwani hii milioni imeenda wapi? milioni sawa. Hii milioni no pira 0. Mbore ni 0. Milioni yote imesema zero. Nani ni zero? Hii milioni ile tirali sasa. Milioni yenyewe imeenda wapi? Ndio lazima kama hiyo. No, imesha hivyo. No pira 0. Ukipigia zero Itakuwa 0 tu. inakuwa zero tu. Now a million times 2 Milioni ukizidisha na mbili, it is 2 million. milioni mbili. So if you are doing nothing, Kama ufanyi chochote, nothing times nothing, sufuri ukizidisha na sufuri, Nothing. 1 times nothing, moja na sufuri, Nothing. a million times nothing, milioni na sufuri, something times something, Something. kitu na ukizidia kitu. learn to do something with your hand. Jifundishe kutumia mkono kufanya kitu. I wanted to mention something about risking Nilitaka kuzungumzia kitu kuhusu kuhatarisha and avoiding being extravagant. I'll get another day before Jesus comes. na kuzuia kutumia vibaya. That is what God wanted us to hear. Let us stand on our feet. Nene ndio Mungu anataka tusikiza, hata tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah. Haleluya. Oh, hallelujah. Let us